Shut up,
Receive all the praises. Receive all the praises, Jesus. Receive all the praises. As you minister to us, receive all the praises. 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 All the praises. All the praises. So God, Ricardo Sarabashat Reverente Zaria Ritorra Talo Sibranta Ricapasuta Yamanta Referencita Carraporo Bodaya Navasia Rebete Keria Tu Sarabashat Yes, Lord.
Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord. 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 Yes. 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 Yatazo Braton di Dora. Relazo Zaria la Catalababu Jantababu Zahir. Repeke peke tarama mama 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 Holy Spirit of the Lord. Roho milele. Yes. Hayo mafuta yaliyo ndani yetu yanatenda kazi. Yanatufundisha kweli yote. Mafuta tuliyopokea ndani yetu ni mafuta itendao kazi. Ni mafuta yanayotufundisha. Nasungumzia ushahidi wa ndani ambao Roho anautumia kwa ajili ya kusema.
yanatosha wokovu wokovu wako Yesu anito You deserve, you deserve our praises, you deserve our honor. Give you glory, we give you honor this moment, Lord. Tonight, my Father, we magnify your name, we exalt your name. Recognize, my Father.